Menasto robo za manta raga deste lezo kita baladai. Lelonta baladesho ikasaka tabaladuza prahai. Kwa mamlaka ya jina lenyweza la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yeyote atakayesikiliza ujumbe huu, Jehova, nenda kamguse Mungu, gusa maisha yake, gusa utumishi wake. Gusa Jehova, kaladoza baladesha iko sakata baladesha na iko santa manta rabaya pelama zokonta magaraga zoko shaketa balagazeki tia magaradai pelando sontama ragada leloza kisha iko santa manta raba karabaya nenosta raba zentena makarada gadoi setila bahade leloza keta manta raga doste lika zoki ya karada menasto robo shantena makazoki tabaladesh. Kwa mamlaka ya jina lenyweza la Yesu, neema yako Jehova ikaendelee kujidhihirisha katika maisha yetu. Tunahitaji mkono wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako Jehova. Lapaya azanda azoko tabalade radesto romo zopante makarada gadoste libiade. Kwa mamlaka ya jina lenyweza la Yesu, nguvu zako Jehova zikaendelee kujidhihirisha tena katika maisha yetu. Tunakuhitaji Mungu wangu, tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako. La paladoza makarada gadeiko sante manta rabaya pelama zoika santa leloza ntia arana azonti rabrahaze koraba shanta manta raba korida bazakate pela kozika tabaladeshia la loza tena makarada bazanta rikrojisha katabai. Kwa mamlaka ya jina lenyweza la Yesu, Baba, neema yako na uwezo wako vikaendelee kujidhihirisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rakazo kosha katabaladoza pihade in Jesus name. Oh, Toba, Toba, I am Mauria, Akrishamuria, with me welcome, you are miracle. I am Mauria, Mazoko shakata bagazoki tabaladesha, Ramanta rabako sakatera. Pelazo kita manta rabaya pelanoso kota makata rada gazoki tabaladesh shekita manta raba korima hazota baladesh. Oh, oh yeah, oh yeah, Palazo koshakataba. Yeah. Gloria, Gloria, Gloria. So shaka pagadus la tuza kanta makaraba hazo prahada. In the mighty name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu nakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki kizuri. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tujifunze kidogo, alafu zeni tutakuwa na maombi na maombezi na unabii. Nataka tujifunze topic hii ambayo ni ngumu kidogo kwa watu akiwa mchanga wa maandiko. Matumizi ya mafuta ya upako katika ibada. Inaweza ikawa ni kwenye ibada, inaweza ikawa ni nje. Matumizi ya mafuta ya upako.
My God. Nakumbuka Mungu alianza kuniambia nifundishe kuhusu mafuta ya upako mtandaoni mwaka 2016. Nilitukanwa sana, lakini nikaendelea. Bwana akaniambia endelea. Kuna kipindi nilifanya mfululizo wa mafundisho. Nilipoendelea sana, baada ya muda wale watu walikuwa wanatukana wakaanza kuwa wanarudi tena, wanaingia wanakuja inbox, wanaomba msamaha, wanasema tunaomba tusamehe kwa sababu kile tulichokuwa tunakisema kumbe tulikuwa tujui maandiko. Yesu akawaambia wale Mafarisayo, mwapotea kwa kutokujua maandiko. Unajua changamoto ya dini huwa zinaongozwa na matamko ya watu, sio Biblia inavyosema. My God. Palano sokota balagadesha. Matumizi ya mafuta ya upako katika ibada. Mafuta ya upako ni mafuta ya namna gani? Mafuta ya upako ni mafuta yoyote yaliyowekwa wakifu. Manake yakaombewa nguvu za Mungu, yale mafuta yakawekwa wakifu kwa maalum kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo yakiwa ni mafuta hayajawekwa wakifu, yanatumika kama kawaida. Naweza kukuta ni mafuta ya kula, ni mafuta ya nini, lakini yakishawekwa wakifu, yakaombewa, yakawekwa wakifu maalum kwa ajili ya ibada, yanabadilika, yanakuwa mafuta ya upako. Mafuta, kwa nini yanaitwa mafuta ya upako? Yanaitwa mafuta ya upako kwa sababu manake nguvu za Mungu zinaachiliwa ndani ya mafuta yale. Kaloza kata bagadusa paladesia. Yanawekwa wakifu, nguvu za Mungu zinaachiliwa ndani ya yale mafuta. Zikishaachiliwa nguvu za Mungu ndani ya yale mafuta, yanabadilika sasa, yanaanza kufanya kazi kama mtumishi wa Mungu aliyeyaombea yale mafuta. Kwa kinachofanyika, mtu anapoyaombea yale mafuta anafanya transfer of power. Nguvu za Mungu zinahama kutoka ndani yake, zinaingia ndani ya yale mafuta. Nguvu za Mungu hizi zinazoingia ndani ya yale mafuta ndio huu unaoitwa upako. My God, my God. Kozakatabaladuchi. Unaoitwa upako, anointing. Talama zokota makaraba shaketa baladuza. Kwa hiyo mafuta yanaweza akawekwa wakifu, wakasema kwamba haya mafuta yatawekwa, tumeweka wakifu kwa ajili ya kuponya magonjwa. Yanaweza akawekwa wakifu kwa ajili ya kazi yoyote wanayotaka. Maana umenuia nini baada ya kuweka wakifu? Kwa sababu wakifu hawaweki watu tu, na vitu pia huwa vinawekwa wakifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. My God. Mungu anatumia watu lakini pia anatumia vitu. Ndio maana kuna kipindi alipokuwa ameingia Yerusalemu, Mafarisayo na wanasheria na wakuu wa dini wakaja wanamwambia wanafunzi wako wapiga kelele wanyamazishe. Yesu akasema wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Kwa nini anazungumza mawe yanapiga kelele? Mawe yanapiga kelele kwa sababu mawe ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kitu kikiwekwa wakifu kwa ajili ya utumishi, manake nguvu za Mungu zinakuja juu ya kile kitu ili kiweze kumtumikia Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 91, Zaburi 119 mstari wa 91 inasema hivi: kwa hukumu yako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Kwa hukumu yako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Kwa hiyo hapa tunazungumzia vitu tena, sio mwanadamu. Mwanadamu ni mtumishi wa Mungu akitaka, kwa sababu mwanadamu amepewa utashi. Na kitu chochote kikiwekwa wakifu kwa ajili ya kazi ya Mungu kinabadilika kwenye ulimwengu wa roho. Unaona mkate unaweza kuwa umenunuliwa dukani, lakini huu mkate ukiombewa ukawa mwili wa Yesu, ukiunyakua hivi ule mkate unapata tatizo. Ukiunyakuana hivi wakati ule mkate umeshaombewa, umebadilishwa, umekuwa mwili wa Kristo, unaambiwa hapo umeudharau mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu wakati huu ni mkate umenunuliwa supermarket. Umenunuliwa supermarket, ila ulivyoombewa ukawekwa wakifu. Baada ya ule wakifu huu mkate ukabadilika,
ukawa sio mkate wa kawaida tena, ukawa mwili wa Yesu. Unaona, divai au kinywaji chochote wanaweza wakachukua hata juisi wakaiombea, wakishaiombea wakasema hii tumeibadilisha kwa damu ya Yesu, tunaitumia kwa ajili ya meza ya Bwana. Ukinyakua ile juisi alafu kainywa kwa nguvu au kafanya fujo mbele ya ile juisi, maana yake unakuwa umeizalau damu ya Yesu. Na kwenye meza ya Bwana mtu akileta mizaha, huyu mtu anaweza akapata matatizo. Ni vitu tu vimeombewa, just baada ya kuombewa vikabadilika kwenye ulimwengu wa roho. The same apply kwenye mafuta. Mafuta yakishaombewa yakawekwa wakifu kwamba tunaweka haya kwa ajili ya kuponya magonjwa, manake yanabadilika kwenye ulimwengu wa roho, yanakuwa anointed, yanakuwa na upako. Ndio maana yanaitwa mafuta ya upako, mafuta yenye nguvu. My God, my God, my God, my God. Kola tuza paladish talama zonta manta raba ya kopaladaza. Kwa hiyo yanabadilika, yanakuwa mafuta yenye nguvu. Mazoko shakata bagaduz. Toka zamani katika Israeli mafuta haya yametumika sana. Tukiangalia tutaanzia Agano la Kale. Yametumika kuliko kawaida. Tutaanza hapa, nafikiri tutarudiko tena. Mtu anayeonekana kwa mara ya kwanza anatumia mafuta kwenye Biblia ni Yakobo. Yakobo ndio baadaye akaitwa Israeli, ndio taifa la Israeli, hii uzao wake tunaouona. Ukisoma Mwanzo 28 mstari wa 18 anasema, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Tutaurudia baadaye huu mstari. Kwa mtu wa kwanza kabisa aliyeonekana anatumia mafuta kwenye Biblia ni Yakobo. Sasa kama Yakobo mtoto wa Isaka anatumia mafuta, manake let's say ukiendelea kusoma hapa, huyu Yakobo mwishoni anakuja anasema hivi, tukisoma mstari ule wa 19, akaita jina la mahali pale Beseli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luz. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja na mimi, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Unaona, huyu Yakobo anamimina mafuta kwenye jiwe na kuweka wakifu mazingira yale. Lakini Yakobo huyu anasema hivi, Yakobo, huyo Mungu akinitendea, akinipa chakula, akanipa na nguo, akanirudisha kwa amani, atakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo Yakobo alikuwa hajamjua Mungu bado. Si kama unanielewa? Sasa kama Yakobo alikuwa hajamjua Mungu bado na anamimina mafuta kwenye jiwe tunamuona hapa, manake maelekezo haya ameyapata kwa Isaka baba yake. Na kama ameyapata kwa Isaka baba yake, Isaka aliyapata kwa nani hayo maelekezo? Kwa Ibrahim. Kwa hiyo tuna moja kwa moja hapa baba yetu wa imani Ibrahim almost alitumia mafuta. Kwa sababu huyu Yakobo anasema huyo Mungu atakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo mambo ya kimungu alikuwa hajayaelewa sana Yakobo. Kama hajayaelewa sana Yakobo, halafu anamimina mafuta kwenye jiwe, analiweka wakifu lile eneo. My God. Maelekezo haya ameyapata kwa Isaka baba yake. Na ndio maana mwishoni tunamsikia Yakobo anasema akaapa kwa hofu ya Isaka baba yake. Anamuogopa baba yake. Kwa hiyo maelekezo haya Yakobo ameyapata kutoka kwa Isaka. La moza kata baladesi ya konsa balada. Sasa tukitoka kwa Yakobo kuja mpaka Musa, ni miaka mingi sana ikapita mahali hapo. Kwa sababu ya Yakobo na watoto wake na wajukuu, watu 73 walielekea Misri. Wakaenda Misri, wamekaa kule miaka 400. Baada ya miaka 400 ndo tunakutana na Musa.
Sasa huku Misri wana wa Israeli ibada zao nyingi zilisahaulika. Baadaye, baada ya utumwa kuongezeka kule Misri, wakamkumbuka Mungu. Wana wa Israeli walivyomkumbuka Mungu wakalia, kilio chao kikafika juu. Mungu akainua nabii, akamtuma Musa kwenda kuwakomboa. Baada ya kumtuma Musa kuwakomboa, akawatoa wana wa Israeli kutoka kwenye nchi ya utumwa, wakafika jangwani. Walipofika jangwani, Mungu akaanza kuwafundisha ibada. Ndipo hapo jangwani kinaandikwa kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi manake ni mambo ya makuhani, mambo ya watumishi wa Mungu. Sasa kitabu hiki Musa anaanza kuelekezwa sasa kwamba hawa wana wa Israeli wanatakiwa waabudu hivi, wanatakiwa waabudu hivi, wanatakiwa waabudu hivi. Nani ananielewa kwa jina la Yesu? Amen. Talama zokota baladesha. Wakati Musa anafundishwa kuhusu ibada, akakumbushwa kuhusu mafuta. Lakini wakati anakumbushwa namna ya kuyatengeneza haya mafuta. Kwa nini Musa anafundishwa namna ya kuyatengeneza mafuta? Kwa sababu walikuwa wamepita kwenye kipindi kirefu cha kutokumjua Mungu. Manake taratibu nyingi za ibada walianza kufanana na Wamisri. Sasa Mungu anawarejesha tena kwenye mstari, wakae kwenye mstari. My God, my God. Losoko shakata bagadis. Kuna mtu ananitazama, vidole vyake hivi vinakufa ganzi. Unanitazama sasa hivi, vidole vyako hasa vya mkono wa kulia vinakufa ganzi. Na baada ya kuanza kufa ganzi, mambo yako yakaharibika kuliko kawaida. Tolaba hazo sokonta manta rabaya. Lolika zoki tamanta raga doste lipi gazoki shakapaladesh. Na ili swala la mafuta nitalifundisha nafikiri mpaka Bwana atakaposema sasa yatosha sasa mtumishi wangu. Kwa sababu ni point moja ambayo inaleta changamoto sana kwa watu. Na hasa kwa watu wasiosoma maandiko. Lolika soki tabalagadesh. Kalama zonta manta ragadosi ya paraladesh. Ukikutana na mtu anakuambia usitumie mafuta, mwambie hivi, nipe andiko moja tu linalozungumza direct nisitumie mafuta. Moja tu. Alafu kisha kulitoa hilo mimi nakupa 100. Yanayoniambia nitumie. Kalano zakata manta ragades delisia prade. Sasa hebu tuangalie Musa alivyoanza kufundishwa sasa habari ya mafuta. Nani anaweza kanisomea kitabu cha Kutoka sura ya 30? Kutoka 30. Mstari. Ngoja niangalie. Anzia mstari wa 25. Anasema, nawe utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu. Musa anaanza kufundishwa habari ya mafuta. Lakini tumemwona kule Yakobo anayatumia kwenye kitabu cha Mwanzo. Halafu kikapita kipindi hawa watu wamekaa Misri kwa muda mrefu. Kwa hiyo wameanza kufanana na Wamisri. Wamejifunza taratibu za Kimisri. Sasa wakati wanarudi, Mungu anataka amtumie Musa na anataka autumie huu mkutano. Mungu akaanza kumfundisha Musa step by step namna ya kutengeneza mafuta ya upako. Marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi. Anza moja, mstari wa 25. Kutoka 30 mstari wa 25. Nawe utafanya mafuta ya kutiwa. Nawe Musa utafanya mafuta ya kutiwa matakatifu. Marhamu, the holy anointing. Amen. Mafuta matakatifu.
Marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi. Marhamu, neno marhamu lisikuchanganye. Marhamu ni mafuta yenye manukato. Marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi. Ya mtengenezaji manukato. Ya mtengenezaji manukato. Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa. Nawe utaipaka hema ya kukutania. Sasa wanaanza kumwambia, Musa anaanza kuelekezwa. Baada ya haya mafuta matakatifu, utakapomaliza kuyatengeneza haya mafuta, moja, hema ya kukutania pale mnapokutania. Maana yake hema ya kukutania ni kama kanisa kwa sasa. Ipakwe mafuta. Nao utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo. Na hilo sanduku la ushuhuda. Sanduku la ushuhuda, manake pale unapoweka vitu vyako vitakatifu. Kuna mahali unaweka Biblia, unatunza, umeweka madhabahu yako ya ndani, mafuta mahali pale. Na hiyo meza ya vyombo vyake vyote. Meza ya vyombo vya madhabahuni sasa. Kwa zamani walikuwa na madhabahuni pale. Lakini hata sasa tuna vyombo vya madhabahuni, ambapo una vyombo vya kushirikishia meza ya Bwana, una vitu vingi vya madhabahuni pale. Kwa mtu anayefanya kazi madhabahuni anafahamu. Viwekewe mafuta, mtu anafundishwa. Na kinara cha taa. Na kinara cha taa, zamani walikuwa wanawasha taa. Na ile taa ilikuwa inawekewa mafuta ya mzeituni. Halafu akishaiwasha ile taa, ipake kwanza mafuta ya taa. Mafuta ya upako kwa ajili ya kuiweka wakifu. Kwa hiyo, my God, la payaduza paladishi ramando sopwaliga hada. Kwa hiyo, kwa haraka mafuta haya ya upako, kazi yake ya kwanza au matumizi yake ya kwanza yalikuwa ni kwa ajili ya kuweka wakifu vitu vya madhabahuni. Musa anaanza kufundishwa habari ya mafuta. Mwisho anaambiwa hivi, mafuta haya utakapomaliza kuyatengeneza, hema ya kukutania ipakwe mafuta. Manake weke wakifu. Hema ya kukutania ipakwe mafuta, alafu vitu vya madhabahuni vipakwe mafuta. Sanduku la agano lipakwe mafuta. Yaani vitu vyote vinavyofanya kazi pale madhabahuni vipakwe mafuta. Sasa anapozungumza hivyo, manake kazi ya kwanza ya mafuta ya upako yalitumika ili ya kuweka wakifu vitu vya madhabahuni. Vinamiminiwa mafuta vile vitu vya madhabahuni. Nisomee mpaka mstari wa 31. Na vyombo vyake, na madhabahu ya kufukizia uvumba. Na madhabahu ya kufukizia uvumba na yenyewe ipakwe mafuta. Manake hapa ilikuwa Musa anafundishwa kwamba mafuta haya utakapomaliza ukayaombea, umeshayatengeneza ukayaombea, sasa kazi ya kwanza ni kwa ajili ya kuweka wakifu vitu. Na madhabahu yake ya kuteketezea sadaka. Na madhabahu ya kuteketezea sadaka ipakwe mafuta. Kwa hiyo kama ni leo hatuna madhabahu tena ya kuteketezea sadaka, isipokuwa tuna chombo cha kutunzia sadaka, kipakwe mafuta. Kuna siku moja nimefika kanisa fulani hivi. Baadaye Bwana akaniambia mapato ya kanisa yalishafungwa. Kuna watu wanatumia nguvu za kishirikina. Wanakuja wanaweka pesa za chuma ulete kwenye madhabahu, kwenye chombo cha madhabahu. Na hiki chombo hakikuombewa, walifika tu tumenunua chombo wakakiweka, wakaendelea kukitumia kile chombo. Kwa hiyo mapato ya kanisa yalishafungwa, mchungaji analala njaa. Bwana akaniambia chukua mafuta, paka mafuta hicho chombo. Baada ya kukimiminia mafuta, ndani ya wiki kama 3 kanisa likafunguka. Yule mchungaji tulimkuta analala njaa. Ana watoto 5 wanakosa hadi hela ya madaftari. Kanisa likafunguka, likajua na kutunza mchungaji na uchumi wao ukafunguka. Manake wakiweka sasa ile pesa kwenye kile chombo cha kuwekea sadaka, wanaenda wanabarikiwa kwenye kazi zao. Wakibarikiwa kwenye kazi zao wanafunguka na kutoa. Wakampeleka hadi na chuo cha Biblia mchungaji wao. Hata ya tunakuja kuongea naye baadaye, na kwanza mtandaoni mpaka nikamsahau. Sema ndo huyu jamaa au ni mwingine anatumia jina lake. Kisha badilika, amenenepa na kunenepa. Lakini chanzo madhabahu yake ilikuwa imefungwa. My God. Manake ametumia vitu ambavyo havijawekwa wakifu. Sasa adui akapata nafasi ya kuja kumfunga akiwa madhabahuni hapo.
Kuna mtu bado hajanielewa vizuri. Pelano zokota makarada badoste liplahada. Nisome, endelea kusoma. Okay. Pamoja na vyombo vyake vyote na madhabahu na vyombo vyake vyote vitiwe mafuta. Musa anafundishwa. Ndio. Kwenye kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 25 mpaka 31. Ndio. Na bikira na tako lake. Birika na tako lake. Birika na tako lake. Nao vitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu. Kulikuwa na vyombo vya shaba ambayo kulikuwa na mabirika ya shaba. Haya mabirika walikuwa wananawia baada ya makuhani wanapotoa sadaka, wanaanza kunawa. Kwanza wanatawaza kabla ya kuingia madhabahuni zamani. Alafu akishamaliza namna hiyo, akishatoka madhabahuni tena wanatawaza. Kwa hiyo hilo ndio birika. Nisomee mstari wa 30 na 31. Anasema, nao utawatia mafuta Haruni na wanawe. Okay. Ndio. Kazi, tumesema kazi ya kwanza mafuta ya upako zamani katika Agano la Kale ilitumika kwa ajili ya kuweka wakifu vitu vyote vya madhabahu. Amen. Kazi ya pili ilitumika, mafuta ya tumika kwa ajili ya kuweka wakifu watumishi wa Mungu. Kutoka. Okay. Nao utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa. Utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Kwa hiyo haya mafuta yanavyokuja juu yao wanakuwa watakatifu hawa.